Wakenya wakisherekea sikukuu ya Krismasi, wengi waliweza kufurika katika mji wa Nairobi. Siku ya Krismasi inajulikana na wengi, manake ndipo siku Yesu Kristo aliweza kuzaliwa. Wengi wakiwa wamekuja na familia yao kuhakikisha kwamba wameweza kusherekea. Huku mahali nipo utaweza kuona ya kwamba Wakenya wengi wameweza kuja, wengi wakishirikiana na wenzao ili kusherekea sikukuu hii. Nitakuwa nazungumza na mzazi mmoja hapa aweze kutueleza sikukuu ya Krismasi ni sikukuu ambayo wengi huipenda sana. Je, kwako ungeweza kusema vipi? Mimi ninafurahia siku ya leo. Kwanza kwa majina yangu naitwa Felix Tieni. Ninashukuru siku hii ni ya mzuri, ni siku ambayo tumekusanyika Wakenya wote kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuweza kufurahia siku hii ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Kristo yetu Bwana Yesu Kristo. Na ni siku nzuri maana wazazi, watu wengi, halaiki ya watu wamejitokelezea kwa sababu ya kuweza kufurahia siku hii. Na ni Wakenya, ni vizuri tufurahie licha ya mambo mengi watu wanapitia, mambo magumu. Wakati mwingine ni vizuri watu kuja kufurahia na kusahau magumu na kuendelea na maisha yao, kwa sababu maisha lazima tuendelee nayo hata kama mambo ni magumu. Asante. Asante sana. Je, sikukuu ya Krismasi ni siku ambayo Wakenya wengi husherekea. Wewe unataka kusema vipi? Krismasi hii ungeweza kusema inakupeleka vipi? Mimi namshukuru Mungu kwa kutufikisha sisi wananchi siku ya leo. Tumeweza kuona siku ya leo kama tungali wazima. Tunashukuru na tunaamini bado tunaendelea mbele. Sikukuu ya leo imekuwa siku mzuri sababu tuko na afya, tumesherehekea, tumetembea, tumeona wenzetu wangali wazima. Tunazidi tu kumshukuru Mungu. Ni hayo tu. Na je, ningeweza kukuuliza swali, manake wewe ni mzazi, umekuwa ukishuhudia Krismasi mingi. Krismasi ya leo imekuwa tofauti vipi na sikukuu mingi ambazo zimekuwa zikisherekewa? Krismasi ya leo kwa kweli imekuwa na utofauti kidogo, kwa maana zingine mingi watu huwa hawajitokelezei kwenye mji huu kama wa leo, lakini leo hii nimeona watu ni wengi sana. Ukienda sehemu zozote zile, uende hata kule Uhuru Park mahali pa kupitia hakuna, uende Nairobi yote town, ukizunguka kila mahali kumejaa. So ninashukuru kwa sababu watu wameamua wajitokeleze, wafurahie, washukuru Mungu kwa uhai, washukuru Mungu kwa uzima ambao amewapatia. Licha mambo yamekuwa mengi, tumeona Kenya imekutana mambo mengi, lakini watu wanafurahia, wamejitokelezea kusahau mambo magumu wanayopitia ili wafurahie. Na ninaomba tuendelee hivyo, maana hii ndio furaha yetu. Siweze kuishia Wakenya mwaka mpya na Krismasi. Basi mimi pamoja na familia yangu ninafurahia sana siku ya leo. Ningependa kusema kwamba Wakenya wote ninawaishia Krismasi njema na pia na mwaka mwema wa 2026, mwaka wenye mafanikio, mwaka wa kuendelea, na tujitume Wakenya, tusiangalie mambo ya serikali hoye, tusaidie nini, kila mtu ajitokelezee, aweke bidii na Mwenyezi Mungu yuko atatusaidia na maisha itakuwa salama. Asante sana kwa wakati wako. Hiyo tu ndio baadhi ya maoni ambayo tumekuwa tukizungumza na Wakenya. Nikueleze tu mji wa Nairobi, na hizi ndizo shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea. Wakenya wengi wameweza kujibwaga hapa kuhakikisha kwamba wengi wameweza kufanya biashara zao, wengi wameweza kuendelea na shughuli mbali. Na hivi tu ndivyo hali ilivyo katika barabara ambayo unaiona hapa. Ni barabara ambayo huwa na magari mengi ambayo huwa yanaegeshwa katika eneo hili, lakini utaweza tu kuona siku ya leo shughuli hazijaweza kushika, manake Wakenya wameweza kukuja kwa wengi kuhakikisha kwamba wameweza kupiga doria na ila kuhakikisha kwamba wameweza kujua mahali nipo. Tutakuwa tu tunazuru maeneo mbalimbali ili tuweze kukupa pumzi, ili tuweze kukupa hali kamili inavyoendelea. Niweze kukueleza tumo mji wa Nairobi kuhakikisha kwamba tumeweza kukuletea hali ilivyo, na nikiripotia runinga ya Nairobi TV nikiwa mji wa Nairobi. Mimi naitwa Edwin Kagia.